Bishu na Chris na kuambia mimi nakupenda walifanyaga 20 years ago na anaifanya the budget. Tamani wazee waliwahi ndio. Hey, anyway, nataka within 5 and 3 seconds leo akitembe mbele. Hey, yes, leo akitembe mbele. Kuja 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 mbele. Sio ni kwa ni kwa msi. Nani anapenda kusmile ofyo? Nani anapenda pesa? Mungu